And I want to tell Chebukati this. Hii jamaa alishikwa jana na briefcase na makaratasi, ameanza wizi. Amejua baba anashinda, ameanza wizi. As far as we know, Smartmatics have no contract to print anything. Sasa tunasikia ameshikwa na briefcase. Kwa nini makaratasi ya IBC nakuja na briefcase? Sikuja na container? Manake anajua baba anashi. We will guard Baba's votes. He must be the fifth president of the republic. Ya mwisho, huyo jamaa wa chama cha udaku, ambaye kila saa ni kuropokwa, kuwahandaa wa Kenya, kudanganyana, akiona Eugene usiku ni mwanaume, akimuona mchana ni mwanamke. Huyo mtu sikichwa imeharibika? Ameenda Kitui. Anatukana mama Charity Ngilu, rika ya mama yake. Anatukana baba. Na mimi nasema baba, afadhali uitwe baba wa kitandawili kuliko kuitwa muizi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tarehe tisa watu ya Transoia. Tarehe tisa mundu kwa mu. Kura yote kwa Raila, Amolo, Odinga.